إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الشرف. وبعد، فيانا katika maelezo yangu ya kipindi kilichopita nilieleza na nikatoa ahadi kuwa tutaeleza au tutawakumbusha vijana wale wawili waliopatwa na mitihani katika maisha yao, waliyakabili vipi, ili sisi vijana hao wawili iwe ni dira kwetu pale ambapo tunapo patwa na mitihani kama wao walivyopatwa na mitihani. Wanasema namadiju raia lishabab, mfano mzuri kwa vijana. Kijana wa kwanza ni Ismaili, mtoto wa Nabiullah Ibrahim. Katika kichwa cha habari, baadhi ya vitabu wanaandika Ismailu dhabih, Ismail aliyotaka kuchinjwa. Yeye alipatwa na mitihani. Mnafahamu mzee Ibrahimu alikaa muda mrefu sana, Allah hajamruzuku mtoto. Historia inasema miaka 120 hajapata mtoto. Alipofika hiyo 20, sasa miaka 120 imekoma papa, Allah akamruzuku mtoto. Tena mtoto mwenyewe ameambiwa ni mtoto halimu, mtoto mpole mwenye busara, Allah akamruzuku mtoto huyu. Qur'ani inasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika umri wa kuweza Nabiullah Ibrahim kutembea na mtoto wake huku na kule, kijana wake, ndipo siku moja Nabiullah Ibrahim akamwambia. Qur'ani inatukumbusha katika surati As-Saffat aya ya 102, qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara, alimwambia ewe kitoto changu. Bunayya katika lugha ya Kiarabu ni lugha ya kimapenzi. Kitoto, unapomwambia mtoto wako kitoto changu, maana yake unampenda. Kwa hiyo akamwambia, kitoto changu, mimi nimeona, nimeota usingizini katika ndoto njozi, anni adhbahuka, mimi ninakuchinja. Mtume ameota, na ndoto za mitume ni wahi, ni maelekezo kutoka kwa Allah. Akasema mimi nimeona na kuchinja wewe. Kwa hiyo akamtaka ashee na mwanawe amuone sasa wanafanyaje. Akamwambia fanzur madha tara, ebu tazama mwanangu, ili unalionaje. Nadhani ningeambiwa mimi, kijana mimi au kijana wewe, nadhani ingelikuwa hapo sasa hapatoshi. Ningesema baba, hizo ni ndoto, umechanganyikiwa, na hao ni mashaitani na maibilisi. Lakini angalia mtoto namna alivyolelewa, kijana alivyolelewa, na majibu yake alivyoyatoa. Alisema, alimwambia ya abati, na yeye akamwambia ewe kibaba changu. Naye mtoto akarudisha lugha ya mapenzi kwa baba yake, ya abati, ewe kibaba changu, ifal ma tu'mar, fanya lile uliloamrishwa. Yaani mtoto kapata changamoto, anataka kuchinjwa. Baba yake anamwambia unaonaje? Lakini mtoto kwa sababu anajitoa nafsi yake, anasema hii tayari ni amri, na amri hii inatoka kwa Allah, kwa sababu ndoto za mitume ni wahi kama nilivyosema hapo mwanzo, ni maelekezo. Akamwambia baba yake, fanya lile ambalo uliloamrishwa. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, mimi utanikuta Allah akipenda mbele ya safari, ni mwenye kusubiri. Kwa hiyo mtoto akaitanguliza shingo yake mbele ya Allah kwa sababu ya maamrisho ambayo aliyopewa na nani? Na Allah. Baba yake aliyopewa maamrisho na Allah, kijana akakubali moja kwa moja, na hilo halikutekelezeka kwa sababu ilikuwa ni amri, ilitakiwa atii tu amri, lakini alipotekelezeka likawa baadaye Allah akamkomboa kijana huyu kwa kumletea yule mzee Ibrahimu kondoo. Alimtoa kondoo mzuri, ikawa ndio fidia ya huyu mtoto kuchinjwa.
huyu ni kijana, na hayo ndiyo masaibu yaliyomkuta katika maisha. Kwa hiyo nasi tunapopatwa na mitihani kama haya, ukapata maelekezo kuwa Allah anataka ufanye hivi, pengine umeelezwa ufanye hivi, usiridi nyuma katika kulitekeleza. Mfano kama tunavyoona kwa Ismail, huyo kijana wa kwanza. Kijana wa pili ni Yusuf. Aliishi kati ya ndugu zake wa baba mmoja, na yeye akiwa na ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, anaitwa Benjamin. Katika vitabu wanamwandika Bunyamin. Ndugu wakawa na chuki sana, kwa Yusuf alikuwa akipendwa na mzee Yakub. Kijana Yusuf alipopatwa na mitihani kama hii mitihani ambayo naieleza, akatoswa kisimani, lakini Yusuf akaokolewa, na msafara ulikuwa unapita. Yusuf akauzwa katika nchi ya Masri akiwa kama mtumwa. Yusuf iko katika nyumba ya sasa ya kifalme. Yusuf akapatwa na mitihani. Yusuf kwanza, vijana, Yusuf alikuwa handsome boy, mtanashati. Ukimwona tu ile sura yake, kwa mwanamama yoyote ambaye akuleleka kitabia au pengine ameleleka kitabia, hana subira, lazima amnukie. Sasa Yusuf akapata mitihani hiyo. Qur'ani inatueleza. Qur'ani bana, inatueleza sisi vijana. Anasema huwa shabun, alikuwa ni gharibu, alikuwa ni kijana mgeni katika ule mji. Hakuna anayemjua. Lakini vile vile Yusuf alikuwa hana mke. Kama sisi wengi wetu hapa, hatujaendea sunna hiyo. Bado tuna sita sita. Kwa hiyo yule ambaye ana usita sasa aiendee, ili asipatwe na mitihani kama haya ya Yusuf. Yule mwanamama siku moja akafunga milango yote, alafu akakaa kama alivyozaliwa. Lakini nataka mtambue vijana, mwanamama huyu sio wale wanadada poa, kavaa kiguo tu na nini. Huyu mwanamama amesheheni katika maeneo yote. Kwanza nzuri, mrembo. La pili, mwanamama ana pesa, mwanamama ana cheo. Hivyo vitu vyote ambavyo wewe kijana vinaweza kukushawishi, mwanamama huyu alikuwa nayo. Ndipo baada ya kufunga Qur'ani inasema waqalat hayta lak, akamwambia sasa Yusuf, njoni uniletee moto, kama lugha ya vijana ambao tunavyozungumza hivi sasa. Njoo unipelekee moto, hayta lak, njoo. Yusuf alipoona hali hiyo akasema ma'adha Allah, najilinda kwa Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, innahu la yuflihu adh-dhalim. Akasema najilinda kwa Allah, hakika huyu bwana alioniweka humu ndani hapa, rabbi sio Mungu, hapa rabbi yule bwana aliyemweka ndani kama vile awe mtumishi wa mle ndani, anasema huyu ni siwezi kumfanyia ubaya mimi, siwezi kumkeuka, siwezi kufanyaje kwenda kinyume. Nikalipa fadhila mimi nikalipa ubaya. Akasema rabbi ahsana mathwaya, huyu ametukuza makazi yangu mimi humu, innahu la yuflihu adh-dhalimun, kwa hakika hatofaulu aliyekuwa faru. Yusuf hilo akalishindwa kwa upande huo. Lakini mwanamama hakukata tamaa, habari zikaenea mjini kuwa mwanamke kadha alimtaka kijana wake pasina yeye kumtongoza, lugha hii kama hizo zilikuwa zinazungumzwa. Yule yeye akaandaa, yule mwanamama alipoandaa karamu nzuri kabisa, akawaalika kina mama wenziwe, akawapa matunda wakatekate, alafu Yusuf akaambiwa sasa, Yusuf hebu toka uwasalimie bana, kuna kina mama wamekuja hapa uwasalimie. Yusuf alipotoka, wale kina mama nao wakachagawa, wakasema huyu sio binadamu, huyu sio mwanadamu, ma hadha basharun, huyu sio binadamu wa kawaida, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika huyu mtukufu. Wakawa wanajikatakata. Yule mama akasema huyo ndo yule ambao nyinyi mlikuwa mnanilaumu, mnanisema mimi nimemtaka, nyinyi mmemwona dakika tu mmechanganyikiwa. Je, mimi nikaa naye ndani humu, pengine siku nyingi niko naye, hali yangu iko vipi? Lakini mwanamama akatoa biti la hatari kwa Yusuf, anasema walaqad rawatuhu an nafsihi, nilimtongoza mimi pasina yeye kunipenda,
fastasam, akajilinda kwa Allah. Akatoa mama akasema, wala illam yaf'al ma amuru, kama hakulitekeleza lile ambalo mimi ninalomwamrisha, la yusjananna, atafungwa tu, wala yakuna mina sabirin, na atakuwa mtu dhalili tu. Yusuf kapata mtihani miwili, kuna mtihani wa kidunia na mtihani wa kidini. Mtihani wa kidunia ni kufungwa, na mtihani wa kidini ni kufanya zinaa na yule mama. Akasema, la yusjananna wala yakuna mina sabirin, nitamfunga mimi huyu na atakuwa katika watu madhalili. Sasa sikiliza, hapa ndipo tunapotaka vijana tujifunze hapa Yusuf, neno hili ambalo alisema Yusuf. Akasema, qala rabbi, akasema, ewe mola wangu, asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayya, akasema, jela mimi naipenda zaidi kuliko lile ambalo ananiitia huyu mama au wanaolingania nilitekeleze. Akachagua jela. Tuulizane hapa vijana, wewe na mimi katika hatua hii tungelikuwaje? Kwa mwana mama aliyosheheni katika pande zote, sio yule tu ambaye amevaa kijiguo kifupi fupi, huyo alikuwa ni mwana mama. Wale wajuzi wa kusimulia wanasema mwana mama amekwenda hewani, alafu akatanuka. Mwana mama akatanuka. Lakini mwana mama huyu ana pesa. Mwana mama huyu ni mke wa mfalme, mke wa waziri, ana cheo. Na huyu mwana mama ni bosi wa Nabiullah Yusuf. Lakini Yusuf akasema, asijnu ahabu ilayya, jela naipenda zaidi. Huu mtihani wa kidunia mimi naupenda zaidi, mimi niingie jela kuliko ni lile ambalo wala analolingania nao au analo nishawishi nalo nilifanya. Lakini Yusuf wakati anakwenda jela aliomba dua. Na hapa vile vile vijana, ni engo nzuri, isiwe unashinda mambo eti kwa wewe mwenyewe tu, lazima umtegemee Allah ili washinde mambo. Ndipo Yusuf akasema, wa illa tasrif anni kaidahum, ewe Allah nakuomba uniondolee vitimbi vya hawa kina mama. Kama haukuniondolea vitimbi vya hawa kina mama, asbu ilayhinna, mimi naweza nikamili huko. Huyu ni mtume. Sasa wewe na mimi ambao sio mitume nakuwaje? Asbu ilayhinna, mimi naweza nikamili kwa hawa. Lakini akasema, wa akum min aljahilin, matokeo yake nikalifanya hilo, nikawa katika wapumbavu, nikawa mimi ni mjinga kwa sababu sikujilinda katika dini. Kwa hiyo vijana, nilipenda tujifunze kwa vijana hawa wawili namna walivyopatwa na mitihani na walivyokabiliana nao, na hasa mtihani huu, mtihani wa mwisho ambao sisi vijana unatukumba sana mtihani huu. Tofauti na mtihani ule wa kwanza, kidogo unaweza kuwa mwepesi kwa sababu pengine si rahisi kwetu kutuvaa, lakini mtihani huu wa pili ni mkubwa sana kwetu sisi. Na hasa kama wewe inakukuta huko aido kama unavyosema, au hujaoa, upo kawaida tu. Kwa hiyo tufanye kama alivyofanya Nabiullah Yusuf, akachagua jela kulikoni kufanya zinaa na yule mama. Kwa hiyo inshallah, baada ya kueleza hayo, napenda vijana inshallah niwaalike tena katika mazungumzo yangu, hasa ndo kiini wajibu wa kijana wa Kiislamu wa leo. Tuone kuna wajibu takriban nne. Tuone wewe kijana utajifunza vipi au utabeba vipi wajibu huo na ukautekeleza katika maisha yako. Kwa hiyo nikiwaalika tena inshallah katika mazungumzo yetu haya, msiache kuja na kunisikiliza. Faida mtaipata nyinyi, na tunatarajia inshallah kwa channel yetu hii faida ienee duniani kwa vijana wengine. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa mazungumzo yangu, na watakia kila la kheri. Tumefanya mazoezi vizuri, tumetengeneza afya inshallah kwa kupitia mazoezi. Sisi tunatengeneza afya, tunamuomba Allah tulinde na afya kwa kupitia mazoezi. Kwa hiyo tusiache mazoezi, tufanye mazoezi, kwa sababu moja ya kutengeneza afya ni kufanya mazoezi. Tunaambiwa sana na madaktari
watu wa afya wanatueleza sana mazoezi ndio yatatujenga, yatatuondolea homa za hapa na pale. Hata tukipata magonjwa ya leo ya corona yanatuvaa, lakini kwa mwili ambao tumetayarisha mwili, inshallah kwa uwezo wa Rabbi mwili yetu itakuwa vizuri. Nawatakia kila la kheri, na Allah atuondolee matatizo katika maisha yetu. Kama kuna magumu, Allah ayafanye kuwa mepesi. Kama mazito, Allah ayafanye kuwa mepesi. Yale kama liko mbali, basi Allah alikurubishe tulipate. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Iti, si nashukuru sana kwa niaba ya vijana wenzangu tuliohudhuria hapa mazoezi, kwa darasa uliotoa. Ni darasa lilikuwa zuri, lilionyoka, hasa kwa ujumbe uliotoa. Walengwa hasa ni vijana, sisi ujumbe tumepokea na tutafanyia kazi. Ushauri tu ni kwa madai wengine, sio kuwa kila siku ni kulaumu tu vijana, mara kadha vijana, mara kadha imekuwa hivi, imekuwa hivi, lakini wajibu wao ni kufanya kama walivyofanya leo. Dawa lazima utoke uende kuwafuata watu sehemu walipo, ndio wataweza kufanikiwa. Lakini tukibakia tu misikitini itakuwa ni tunafanya kazi ile ile, kwa sababu misikitini tayari watu wameshapata dawa, wameshaongoka, na maana wenyewe wako vizuri. Kwa hiyo hawa nje huko tusipowafuata, sasa itakuwa lengo hatulifikia. Kwa hiyo mimi niwashauri mashehe, maustadhi wengine waweze kuiga mfano wa shekhe wetu, cha mtungi iwe ni mfano kwao. Watu wanaweza kuwa wanatoka kwenda vijijini, waweza kutoka kuanzisha harakati tofauti tofauti katika kuendeleza neno la Allah na kulikuza.